Wacheni kupiga kona, wacheni vizingizio. Nyinyi mujipange tarehe 9 mwezi wa 8 na muachane na opinion poll. Nyinyi kazi yenu ni kutengeneza opinion poll usiku, ikikuwa mchana mnatengeneza opinion poll ingine. Sisi tunataka kuambia hiyo opinion poll yenu ni njama ya kukataa uchaguzi tukiwashinda. Unajua ndio wanapanga. Oh, alafu waseme fulani alikuwa mbali, alikuwa mbele. Fulani alikuwa mbele wapi? Na nyinyi mmetengeneza hiyo opinion poll. Na mimi nataka niwaambie, mnaweza tu kutushinda mahali mbili. Mnaweza kutushinda kwa mambo ya opinion poll na kwa media coverage. Lakini kwa kura ya wananchi, mahasla mtakutana na wao tarehe 9 mwezi wa 8. Ama mnasemaje Kanairo? Ama mnasemaje? Hawa jamaa wanatusumbua na opinion poll, waliwauliza. Waliuliza nyinyi maswali. Kuna mtu hapa aliulizwa na hawa watu wanatuambia? Kuna hata mtu mmoja aliulizwa? Ni wakora, si wakora.